wanajulikana kama Home of Champions. So we are heading to Cabernet. What is happening? How you guys doing? Mais ville bois. Je suis quoi je? Je suis confiti. Wapi ndo kuna mamba? Hapo kuna mamba tatu. Wapi tuoni mamba? Hai, let's go. Why are bride? Should be a video. Yeah, behind the scenes.